kati zote zilizokuwa safi hapa ni safi zaidi. Saba saba ile kutokea miaka yote, lakini imekuwa adhim katika zote. Salim mwanangu Ahmed langu jina katika kipindi cha Upendo. Tupo hapa kwa ajili ya kusambazia wewe upendo. Utakwenda kuwasikiliza wote ambao wao wamekuwa ndani ya upendo huo. Lakini ndani ya upendo kuna mapenzi. Unajua nani alianzisha mapenzi? Kana mimi baki humo. Ebona, vitu viko vizuri sana mwaka huu, imekuwa kama tumetia fola kwenye upande wa wasanii, watu maarufu. Tumeamua kuvamia saba saba. Umenielewa vizuri bwana. Mimi niko na Mnyamwezi Petimani wa kuache. Saba saba. Au saba na wasanii tumekuwa kwa makama, kwa mara ya kwanza tumeamua kuingia mazima kwenye saba saba. Wewe unazungumza nini kwenye fursa hii ambayo imetokea? Hii ni fursa ambayo imefungua ni macho kwa wasanii wengine. Yeah. Kwa sababu hata ambao hawana biashara lakini yeah, walivyokuja walivyoona kitu ni kama hicho ni kimefanyika, wao wenyewe wanapata ile akili ya biashara. Okay. Mimi yani binafsi ni fursa hii ni siwezi nikuiacha. Yaani kama itakuwa inatokea ni kila mwaka, sitataka inipite kabisa kwa sababu saluni yangu mimi sijaifungua bado. Okay. Lakini nimeshaimaliza matengenezo, nilikuwa nategemea ni kuifungua hivi karibuni. Okay. Lakini sijaifungua, lakini hapa nimekuwa kama ni sehemu moja ya funzo la kujifunza. Okay. Nimepata wateja wengi sana. Yaani wengi sana. Okay. Wengi sana, na waamini hadi wote watakuwa wanafika kwenye saluni yangu. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa sana kwa sisi wasanii. Mimi nimeipokea vizuri na nimeelewa zaidi. Unajua kuna watu wengine ambao fursa ikitokea mara ya kwanza anakuwa haelewi. Lakini ikikaa kwa takriban kama yani miezi miwili au mpaka aione ndio anaanza kuona ya kumbe jambo lilikuwa lina fursa ndani yake, au sio bana? Mimi nashukuru wewe, mafursa hii umeiona mapema kabisa. Ni zoezi ambalo mimi najaribu kutaka ni kueleweshe kitu kimoja. Huu wote ambao wewe unauona ni upendo. Ni upendo. Ukisikia upendo ambao ndani unazaa mapenzi, wewe unakuwa unaelewa nini? 4-0. Upendo. 5. Nani? Unaona mapenzi. Shirika la Posta Tanzania linapenda kuwakaribisha wale ambao adimu, lakini mimi kiupande wangu yapo. Nimeona kwanza mapenzi labda tulionyeshwa ni sisi na mashabiki zetu. Ni mapenzi yaliyopitiliza. Okay. Kwa hiyo sasa sijui wewe unaichukulia ni maana gani, kwa sababu ile neno kama nimejifunga funga. Alafu mimi ndio ninakujifunga funga mzee mwenzangu. Bwana Mnyamwezi, jaribu kuzungumzia namna tafsiri ya utafsiri ya neno zima la upendo na penzi pia. Au sio bwana Mnyamwezi, yeye ni slogan yake kubwa ni rasta safi. Maana hiyo ni slogan yake kubwa sana. Mwanaume maridadi yule mtanashati ambaye anataka kupendeza au anataka kutengeneza muonekano mzuri. Umeelewa vizuri bwana. Wako wengi wanafanya vizuri, lakini Petimani anafanya vizuri. Wao wanafanya vizuri. Umeelewa vizuri bwana. Upendo bwana ni tafsiri ndogo tu ambayo yenyewe inapatikana mara nyingi sana kwa baba, mama, mtoto, familia, ndugu, jamaa na marafiki. Hapo unapatikanaga upendo. Lakini ukiruka kwenye tafasi ya upendo unakuja kukusana na swala la mapenzi sasa. Unakuwa umepitiliza ule upendo unakuja kwenye mapenzi huko, au sabana. Tafsiri kubwa sana mapenzi ilikuwa bahati mbaya walitufundisha darasani, lakini hawakutufundisha contact yenyewe ya mapenzi. Au sio bana? Mimi nataka uniambie vitu ambavyo kama mtu akikuamsha saa hizi akasema hivi kwamba mwakani saba saba wewe unaongeza nini na nini na nini? Yaani kwa nguvu ya mwaka huu mwakani wewe unaongeza nini na nini? Mtu mwingine akiniamsha hivyo ninaweza nikafanya vitu vingi sana, kwa sababu ni pale yani kila nikiangalia naona vitu vingi, hapo naona kama vitu vingi vimemiss pia kidogo. Umeona? Yaani lakini kwa jinsi kwa mwanzo tulipoanza ni kitu kikubwa na kizuri. Okay. Umeona? Nani nani utaenda nani nani? Mimi pote sana kufanya jambo hili. Lazima niteni mzigo wangu pale unaporuhusu. Okay. Yaani moja ya biashara yangu lazima niingize, kwa sababu ni fursa nimeona na nimeona nakutanisha na mashabiki zangu. Umeona eh? Wana enjoy kutuona live kama hivyo tutapiga nao picha. Kwa hiyo yani kwenye Mungu alivyoumba baraka zake kuna wadudu wadogo wadogo Mungu alikuwa amewaumba, panzi, mende, chura na nini. Katika wadudu wewe unamwogopa mdudu gani?
mende, kuna mende, chura, panzi na kadhalika yani. Wadudu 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 kinyonga nini? Wewe mdudu gani unamogopa? Ah, mimi naogopa mende. Mende. Wewe mzee wangu mimi nikimtoa umende ngakushikisha. Sikafacha. Ulisha sasa. Eh bwana Mnyamwezi umri wote hapa mende ndo mtiani. Au sio bana? Wewe tuishie humo kaa humo hapo. 2020 77 Kuchele. Sisi tunakwambia wewe karibu kwa upendo na mapenzi yetu tele kwa tele.